Msifu Yesu Kristo. Leo tunaadhimisha Jumapili ya pili ya Pasaka, ambayo pia inaitwa Jumapili ya huruma ya Mungu. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume, sura ya 5 aya ya 12 hadi ya 16. Somo la pili linatoka katika kitabu cha Ufunuo wa Yohane, sura ya kwanza aya ya 9 hadi ya 11a, aya ya 12 hadi ya 13 na aya ya 17 hadi ya 19. Injili inatoka kwa mwinjili Yohane, sura ya 20 aya ya 19 hadi ya 31. Neno kuu linalotuongoza ni lile la Bwana wetu Yesu Kristo baada ya ufufuko wake kwa wanafunzi wake. Amani iwe kwenu. Wapendwa ndugu zangu, mwanadamu amekombolewa kwa huruma ya Mwenyezi Mungu, na ndiyo maana leo tunaisherekea huruma ya Mungu ambayo imemkomboa mwanadamu. Na Jumapili ya leo imepewa hadhi hiyo ya kuitwa Jumapili ya huruma ya Mungu, ili watu wote tuiadhimishe Jumapili hii kama Jumapili ya huruma ya Mungu, tukiadhimisha huruma ya Mungu ambayo imemkomboa mwanadamu. Wapendwa, katika dhambi ya Adam na Eva, mwanadamu alipoteza kila kitu. Alipoteza haki, akapoteza furaha, akapoteza amani, akapoteza mapendo, akapoteza uhuru, akapoteza na ule utakatifu wake wa asili uliomfanya aonekane na sura ya Mwenyezi Mungu wake. Mwenyezi Mungu lakini kwa huruma yake amekuja kumkomboa mwanadamu, kumpigania dhidi ya yule mwovu Shetani aliyemfanya kuwa mateka wake, akimnyima uhuru na haki ya kuitwa mwana wa Mungu, akimpotezea furaha na amani aliyokuwa nayo awali katika bustani ya Edeni, akimweka mbali na upendo wa Mungu ambao kwao mwanadamu alijisikia amani na furaha. Huruma ya Mungu kwa mwanadamu aliyetekwa, huruma ya Mungu kwa mwanadamu aliyetekwa, anayeonewa na ambaye uhuru na haki yake vimepokwa na yule mwovu Shetani. Na tena Mwenyezi Mungu akizingatia kwamba amemuumba mwanadamu ili apate kufurahia maisha katika uwepo wake Mwenyezi Mungu, na awe na amani na viumbe vyote vya Mwenyezi Mungu. Kwa huruma ya Mungu, Mungu anawaka ndani mwake, anawaka mapendo, anawaka huruma kuu ndani mwake kwa ajili ya mwanadamu, na hivi anajitosa ili aje kumkomboa. Hali ya mwanadamu ilikuwa ni ya kusikitisha sana, ni ya kusikitisha mno, maana mwanadamu alionewa kila sehemu. Kwa mfano, alionewa na yule mwovu Shetani ambaye alimfanya kuwa mateka wake. Hili lilimuondolea mwanadamu amani yake kabisa. Ikumbukwe kwamba mwanadamu aliishi kama mfalme katika bustani aliyoitengeneza Mwenyezi Mungu huko Eden, lakini leo anaishi kama mtumwa, kama mateka chini ya nguvu za yule mwovu Shetani. Hii inamuondolea amani kabisa. Lakini pia dhambi ambayo imeingia inamfanya mwanadamu apoteze sura ya Mwenyezi Mungu, apoteze ule utakatifu wa asili aliyokuwa nao, apoteze sura ya Mwenyezi Mungu. Ikumbukwe kwamba Mwenyezi Mungu ingawa ni muumba wa mwanadamu, lakini waliishi kama marafiki. Ndiyo maana maandiko matakatifu yanatuambia Mungu alimtembelea mwanadamu kule bustanini na waliongea kama marafiki. Kwa hiyo mwanadamu amempoteza rafiki wake mkuu, na hiyo ikamuondolea amani, ikamuondolea furaha kabisa. Lakini kuna kifo ambacho kimeingia kwa dhambi hii ya Adam na Eva. Kifo hiki kinamnyima mwanadamu tumaini la kuishi milele. Kumbe kila anapofikiria juu ya kifo, mwanadamu anakosa amani na furaha kabisa, kwa sababu anaona wakati wa kupotea kwake milele umetimia. Ikumbukwe ya kwamba tunafundishwa kwamba tumeumbwa ili tumjue Mungu, tumpende Mungu, tumtumikie Mungu, na mwisho tufike kwake mbinguni. Kumbe lengo kuu la kuumbwa kwetu ni kufika kwa Mungu mbinguni. Lakini sasa kwa kifo, tumaini la kufika mbinguni limepotea kabisa, na hii imemuondolea mwanadamu amani yake aliyokuwa nayo. Lakini pia mwanadamu tunayemsikia leo katika maandiko matakatifu, katika Injili takatifu, anaishi kwa hofu ya Wayahudi. Anaishi kwa sababu Wayahudi hawampendi. Anaishi kwa hofu kwa sababu ana mawazo tofauti na ya Wayahudi. Kwa hiyo Wayahudi wanamuona kama gaidi, wanamuona kama ahini,
wanamuona kama hafai, wanamuinda, wanataka kumuua, wanataka kummaliza. Hii ni kwa sababu tu ana mlengo na mawazo tofauti na Wayahudi. Kwa sababu hiyo mwanadamu yuko katika hofu kila sehemu, anaonewa kila sehemu, amepoteza amani, hana sehemu ya kupumzikia. Lakini atukuzwe Mwenyezi Mungu asiyemwacha mwanae mwanadamu katika hali hii, bali kwa huruma yake kuu, kwa njia ya Kristo Yesu mwanae, kwa mafundisho yake, kwa mateso yake, kwa kifo chake na kwa ufufuko wake, amekuja kumkomboa mwanadamu. Na ndiyo maana baada ya ufufuko wake, Yesu anakuja na amani na anamgawia amani hiyo mwanadamu, maana mwanadamu alipoteza amani hiyo. Na sasa Yesu baada ya kumshinda yule mwovu shetani, akashinda kifo, akashinda mauti, na akaweka amri kuu ya mapendo, ambayo kwayo anaondoa chuki iliyopo kati ya Wayahudi, iliyopo kati ya watu, ili watu waishi kwa upendo na amani na furaha, watendeane haki, waishi kama wana wa Mungu. Na kwa sababu hiyo wanajaa amani. Kristo Yesu anawaambia amani iwe kwenu, kwa sababu amekwisha kutengeneza mazingira yote ya haki, mazingira yote ya upendo, mazingira yote ya mwanadamu kumshinda yule mwovu shetani, kushinda dhambi, kushinda mauti ambavyo viliondoa amani yake. Sasa ameirudisha na kutangaza rasmi, amani iwe kwenu. Kwa hiyo Mkristo mwenzangu, amani iwe kwako. Lakini sasa katika uzoefu, wapendwa ndugu zangu, tunaona hiyo amani aliyotuachia Kristo Yesu inaendelea kuishi. Imepotea kwa sababu tumekuwa watu wa kusisitiza amani, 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 bila kusisitiza wajibu unaotupasa ili kuitafuta na kuilinda na kuizingatia amani hii tuliyoachiwa na Kristo Yesu. Tunasisitiza amani, hatusisitizi haki. Kristo Yesu hakuhubiri amani kabla ya kumpiga yule mwovu shetani ambaye aliondoa haki ya watu hawa kupata amani, kabla ya kumshinda kifo na mauti vilivyoondoa haki ya watu hawa kupata amani. Kwa hiyo aliwatengenezea mazingira ya haki kwanza, halafu ndo akawahubiria amani, kwa sababu anajua haki tayari inatawala, na hivi amani inaweza kuishi, inaweza kutawala pamoja na haki. Haki inatawala na amani. Tunda la haki ni amani. Hakuna amani bila haki. Sasa tunavyoishi, mambo gani yanatuondolea amani? Cha kwanza ni ukosefu wa haki. Hamna haki. Tukitenda haki kwenye familia, kwenye taifa, tutakuwa na amani. Tuache kuhubiri amani, amani wakati hatutende haki. Hilo ni la kwanza. Jambo la pili, tumekosa upendo ambao ndio amri kuu tulipewa na Mungu. Watu wanatekana, tunasikia habari za watu wasiojulikana. Mtu hawezi kuwa na amani wakati ametekwa, yuko mateka. Na by the way, tukumbuke ya kwamba utekaji ni kazi ya shetani, sio kazi ya Mungu. Shetani ndiye aliyekuwa wa kwanza kumteka mwanadamu na Mungu alikuja kumkomboa. Kwa hiyo wale walio watekaji na wale wanaowaunga mkono wajue ya kwamba wanafanya kazi ya shetani na sio kazi ya Mungu. Na kazi ya shetani haijawahi kuleta haki, haijawahi kuleta amani popote. Lakini kuna mauaji yanazunguka kila sehemu, watu wanauliwa kila sehemu. Ni kukosa upendo, na tukikosa upendo tumekosa kuwajibika, tumekosa kutimiza yale, na hivi hatuwezi tukalinda amani tuliyoachiwa na Kristo Yesu. Kuna uonevu wa kila sehemu, waoneaji wako kila sehemu. Hatutaki kutenda haki, kuwapa watu haki yao, tunawaonea tu ovyo ovyo, matokeo yake tunaharibu amani. Na tukiwasingizia kwamba wao ndio wanaoharibu amani, kumbe sisi tusiotenda haki ndio tunaoharibu amani. Tutende haki. Na mwisho, hofu ya Wayahudi imekuwa kubwa sana, kwa sababu hawa wana mlengo tofauti na wa kwetu. Tunawaona ni maadui, na kwa sababu hiyo tunawatesa, tunawaonea, tunawabambikia kesi, tunawafanyia mambo ya ajabu, tunaondoa amani yao, amani ya ndugu zao, amani ya familia, amani ya jumuiya, na hatimaye tunaondoa amani ya taifa. Tutafute amani na kuizingatia. Kristo Yesu alishatuletea amani. Tuizingatie amani hii ya Kristo Yesu aliyotupatia. Mungu atukuzwe, ambaye ametununulia amani kwa gharama ya damu ya mwanao. Mkristo mwenzangu,
Mpenda amani mwenzangu, amani iwe kwako.